kulikuwa kuna movement yani nzuri mbele ili forge nuna chances pia nafasi zimekuwa ngumu kutengeneza sababu movement yetu haikuwa mzuri mbele kwa wale ambao tulikuwa tunategemea kuna nafasi nyingi tumefanya kwenye mazoezi kini haikuwezekana pia naweza kuwapatia kongole Bidco ni kama mipangei game vizuri sana na mpango umefanyika vizuri bila nataka hivyo sababu ukiangalia last match tuli concede bao naweza sema bao za kichali chali sana but lazima tungerudi pale tuangalie ni wapi tuli concede sababu tulifungwa mabao individual mistakes but kidogo ukiangalia level ya timu imecheza imekuwa a better team